Habari ya leo, wadau wote wa BF Suma, jina langu naitwa Jonathan Ndali na mimi ni manager hapa BF Suma. Sasa leo nawaletea habari njema kabisa kwa sababu tuna kitu kinaitwa Super Suma Day, yani siku kuu ya Suma. Hii ni siku ambayo tunasherekea miaka 12 tangu BF Suma imeanzishwa Afrika. Sasa tuna activities tofauti tofauti na nisingependa ukose. Sasa kwa mfano, siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 tutakuwa na punguzo la 50%, yani 50% kwa registration zote. Kwa hiyo badala ya dola 20 ambayo ni 46, basi new registration zote zitakuwa dola 10 ambayo ni 23,000. Lakini vile vile bidhaa zote siku hiyo ya tarehe 20 zitakuwa na punguzo la 10%. Kwa tafadhali mwambie na mwingine ili usiweze kukosa siku. Kutakuwa na mambo mengi na promotion nyingi. Vile vile tutakuwa na kitu kinaitwa scratch card. Yani unanunua bidhaa za dola 10, unapewa kadi ya kukwangua. Sasa ukikwangua ile kadi mule ndani, unaweza ukatoka na simu janja, smartphone, ukatoka na bidhaa za BF Suma, ukatoka na vitu mbalimbali, vyombo, nini. Yani kuna mambo mengi kweli kweli. Lakini vile vile star product yetu ambayo ni Pure and Broken, kutakuwa na ufungashi wa kitofauti ambayo hiyo package itakuwa na Pure and Broken chupa mbili, kutakuwa na bracelet ndani, lakini vile vile kutakuwa na kipeperushi au booklet ya Pure and Broken, na hii bidhaa itauzwa kwa dola 100. Lakini tuna mambo mengi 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 sana. Sasa kwa taarifa zaidi, embo fuatilia magrupu yetu ya social media, WhatsApp, uliza planners wako, uliza leaders, ili usiweze kukosa kitu kama hii. Kuna mambo mengi, daily surprises ambazo kutakuwa na utapewa barakoa, utapewa Christmas card, lakini vile vile kuna trainings ambazo zitakuwa zinafanyika hapa makao asubuhi na jioni, na una stand a chance au unaweza kuwa kwenye nafasi ya kununua Pure and Broken moja kwa dola moja tu, lakini haina PV. Kwa hiyo tuna mambo mengi mengi mengi. Sasa ushauri wangu ni huu: kaa mkao wa kula. Siku ni kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20 ya Novemba. Hiyo ni Super Suma Day. Usisahau, mwambie na mwingine, na tarehe 20 ndio siku yenyewe kilele. Sasa karibu tu enjoy pamoja BF Suma, brighter life, better future. Asanteni sana. It's a day for the commemoration of founder Mr. Chen. First time coming to Africa on 20th November 2008. It's a day for thanks and feedback. Discounts, lucky scratch, flash sales, cash coupons, free gifts, and registration offer. Come and enjoy the huge benefits on Super Suma Day.